بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. وحقيقة مناسبة هو ambao ni munasaba adhima tuliokuwa tukiutamani kuwa upatikaniwe leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tuko na murabbi wetu mwalimu wetu الدكتور عبد الله ابن محمد ابن ابي بكر الخطيب حفظه الله محاضر وكلية دراسات الاسلاميه في مومباسا وعميدها نا مركز الكلام ان شاء الله katika munasaba huu tutazungumzia عن الاستاذ الراحل شيخ wetu استاذ محمد شريف فماو رحمه الله عليه رحمه واسعه ambaye yeye ni katika duat walioko katika tawaburi al-awwal katika mantika hii na Kenya vile vile na Sharqi Afrika. Sheikh Muhammad Sharif Famau ni maaruf wa ghaniyun ani taarif kwa daawa yake na kazi zake alizozifanya. Sasa sisi kama talabatul ilmi sighar kuondoka ulama kama hawa huwa tunapenda tujue tarehe zao injazat kazi walizozifanya na tumependelea shekhe wetu Dr. Abdallah zungumze kwa lugha ya Kiswahili. Ingelikuwa ni talabatul ilmi peke yake basi ni mahala paka angezungumza lugha Arabia, lakini Sheikh Muhammad Sharif Famau alikuwa kitangamana na talabatul ilmi na kitangamana na awamu katika muhadharati tofauti tofauti misikitini. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza ahlul ilm na sisi ni lazima tuwatukuze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Istifham ambaye ni istifham inkari, hawawezi kutoshana wenye kujua na wasiojua. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu والحديث في صحيحين اما يpokea imam al-bukhari fi sahihi ama yipokea imam muslim mtume sallallahu alayhi wa sallam asema may yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi ad-din inma ana qasimun wallahu yu'ti walan tazala hadhihi al-umma qa'imatan ala amri allah la yadhurruhum man khalafahum hatta yaati ya amru Allah. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, haswa Imamu al-Bukhari fi kitabi al-ilmi bab mayuridi Allahu bihi khaira yufakihu fi ad-din. Hadithi nyingine ambayo ni maarufu sitaki kuzungumza zaidi kwa sababu si makamu yangu ni hadithi vile vile wamepokea Sheikhani Bukhari na Muslim. Hadithi ya Abdullah ibn Umar, Ibn Umar ajulikaniwa katika hadithi ampokea hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema inna Allah la yaqbidhu al-ilma intizaan yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-anbiya a biqabdhi al-ulama. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni mutafaqun alayh. Sasa ulama wakiondoka wanazuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwachukua huwa kumebakia pengo kubwa katika mujitama. Na ndio leo insha Allah doktor tunakuomba kama mwalimu wetu na wewe umetangamana na ustadh Muhammad Sharif Famau hapa Kenya na Mombasa katika majali dawa na vile vile umetangamana naye mlipokuwa Jamia Islamia Madina Nabawiya bil mamlakati larabiyati Saudia. Kwa hivyo tumetaka insha Allah utueleze sisi kama talaba tujue na vile vile awamu nasi waweze kumjua huyu shekhe. Ni fursa yako basi tafadhali. Mashkuran.
جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. كم زومزي يا شيخ محمد شريف فماو kwa hakika ni kumzungumzia mtu ambao ni ndugu yangu kwa hakika ndugu yangu kwa kuwa tumekaa na yeye muda mrefu na sisemi kwa mimi namjua zaidi yani tutawashukuru kwa kuwa nyinyi kwa kuwa Sharif Abdallah ataka mimi nimzungumzie Ustaz Muhammad Sharif Famau lakini kuna watu ambao kwamba wamjua yeye zaidi Ustaz Harith Saleh ambao kwamba ni mwalimu wake na pia kina Sheikh Musallam na wengineo ambao kwamba watoka naye tangu nyumbani kule Kizingitini. Mimi kwa hakika hapa kabla sijaenda Madina nilikuwa sijuani na Ustaz Muhammad Sharif Famau. Na watu wengi kwa hakika ni kawaida kwa sababu sisi kila mmoja huwa amezaliwa pale alipozaliwa na amesoma pale aliposoma na kila mmoja yuko kwenye kijiji chake na kwa sababu hiyo pengine huwa hatujuani. Sikumbuki mimi nilikuwa najuana na Ustaz Muhammad Sharif Famau mpaka nilipokwenda Madina. Mimi nilikwenda Madina mwaka wa 1973. Nafikiri ni mwaka wa 92 au 93 wa Hijria. Na kitambo sana. Nafikiri Ustadh Sharif Abdallah nafikiri alikuwa bado hajazaliwa sio. Kwa hiyo kitu. Ya nilikwenda Madina mimi kakutana naye. Na wakati ule kulikuwa hakuna wanafunzi wengi Madina wa kutoka kwetu. Sasa wao walikuwa ndio wenye kutupokea kwa hakika. Tulipokwenda yeye alikuwa ndiye mwenye kutupokea na pale alipokuwa kikaa ambapo kwamba kwenye ghurfa ya sakan ambapo kwamba iliko jamia tulikwenda tulipelekwa pale kisha tulipelekwa mahali pangine kulingana na pale sakan yetu lakini yeye ndio katika watu waliotupokea. Tulipokwenda kulikuwa na watu si yeye peke yake kutoka Kenya ambao kwamba nilikuwa namjua kulikuwa na Sheikh Nasir Khamis alikuwa yuko pale tukutana naye na pia alhamdulillah ni rafiki yangu pia tangu wakati huo mpaka sasa kwa hakika tushirikiana katika mambo tofauti Sheikh Nasir Khamis na pia kulikuwa na mwingine ambao kwamba ni amefariki kwa hakika kama alivyofariki ndugu yetu al-Ustadh Muhammad Sharif Famau kulikuwa mwingine kitwa Ustadh Ahmad Sharif Mcheni alikuwa yuko kule Madina pamoja na kwa wote walikuweko pale lakini alaka yetu na Muhammad Sharif Famau ilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu tofauti moja ni kwa kuwa Ahmad Sharif Mcheni ni mtu wa kwetu pia amfariki nafikiri miaka kama 6 hivi iliyopita alikuwa ni mtu mutaahil alikuwa na mkewe kule kwa sababu yeye alikuwa kikaa kija kusoma tu pale sasa si sana kutangamana sana na yeye akimaliza kusoma pale akimaliza alikuwa akienda nyumbani kwake pamoja na mkewe alikuwa na watoto na kadhalika. Muhammad Sharif Famau alikuwa ni mtu ambao kama sisi alikuwa hana mke pale pale Madina alikuwa hana mke. Sheikh Nasir Khamis alikuwa pia ni mtu pamoja na sisi ingawa yeye mara nyingi yeye alikuwa akijishughulisha na masomo yeye mwenyewe mambo ya alaka ya ijtimaia ya kwenda mjini kurudi na nini alikuwa si sana yeye ingawa mimi na yeye tulikuwa na alaka mzuri sana na tulipofika pale Muhammad Sharif tulimkuta ni ajulikana pamoja na kwa ni mwanafunzi kwa hakika alikuwa ajulikana sana na takriban kila mtu alikuwa mjua pale yani ninavyofahamu mimi na kulikuwa na mafungamano mazuri baina ya watu kutoka Afrika Mashariki hasa jamaa kutoka Tanzania mimi nilikwenda kukuta pale wa Tanzania jamaa kutoka Burundi na Rwanda na pia kutoka Kongo na wote walikuwa wazungumza Kiswahili ilikuwa kitu ambacho chaunganisha wao ni lugha ya Kiswahili na kwa kiasi fulani jamaa kutoka Uganda na pia kutoka Komoro lakini zaidi walikuwa ni hawa wa Tanzania wa Burundi wa Rwanda na walikuwa wameishi kama ndugu na walikuwa si wengi wakati ule jamii walikuwa hakuna si jamii kubwa sana mpaka kwa namna ambapo kwamba watu wengine walikuwa hawatupambanui
lakini wana mimi ni Mkenya, Kenya pengine atakutolea mwenzangu ambao ni Mtanzania wafikiri pia ni Mkenya kwa sababu yeye jua mimi ni Mkenya. Kulikuwa namna ile. Toban yani watu wengi hawajui ile jamia, lakini jamia kulikuwa na zamani ilikuwa ndogo na kulikuwa na sehemu ambazo baadaye zilikuwa ni ofisi zilikuwa ndio wanafunzi wakikaa. Na watu walikuwa kikaa pamoja na baadhi, maana yake chumba kimoja pengine watu wawili, watatu, utegemea na ule ukubwa wa chumba wanne namna hiyo. Na pale ambapo kwamba ni chumba cha Ustaz Muhammad Sharif Famau, kwa hakika ilikuwa kama ndio kama makutano ya jamaa wengi yani wetu. Sasa mpaka ile eneo lile kwa hakika lilikuwa la jamaa kama Afrika Mashariki, ingawa kila mmoja alikuwa na mahali pake ambapo kwamba anakaa. Ustaz Muhammad wakati ule alikuwa akisoma thalitha thanawi ile yaitwa Jamia al-Islamia, lakini Jamia al-Islamia ilikuwa ikina mahadi al-Mutawassit, ilikuwa ni mahadi ya thanawi na iko ndani, ilikuwa ni sehemu ya hiyo jamia. Na watu wengi ambao kwamba kitoka sehemu zetu tu walipokwenda pengine atakwambia kwenda jamia, lakini pengine haanzi jamia, haanzi kulia yani, anza kabla ya kulia. Ustaz Muhammad mimi nilipokwenda, Ustaz Muhammad Mungu amrahamu, Muhammad Sharif Famau alikuwa uko thalitha thanawi ambao kwamba ndio baadaye ataingia kulia wakati ule. Sasa mimi kwa hakika nilipokwenda yeye alikuwa amenitangulia, sijui kwa miaka mingapi, nafikiri miaka mitatu au minne namna hiyo. Mimi nikaenda niliingia thalitha mutawasito, na alikuwa pamoja na kwa mimi nalikuwa nilipokwenda kwa nafikiria mimi nina shahada ya thanawi na nilikuwa nataka kwenda jamia, nikawa kuna matatizo na kwa stack yani mimi pale mahali nilipo ile, hata mimi nilikuwa nimefikiria hata kurudi kwa hakika. Nimefikiria kurudi kwa sababu ya niliona nilifikiria itakuwa miaka mingi sana mpaka kwamba mimi nitakuwa nimesoma kifikiria kwa thalitha mutawasito. Lakini sitaki kueleza urefu katika namna hii, lakini watu ambao kwamba wale nikinaisha kwa hakika, mmoja ni yeye. Nakumbuka niliitwa kwenye yani na Hamid kulietu sharia, na mmoja aliyokuweko ni huyo Ahmad Sharif Mcheni, na pia yeye huyo Muhammad Sharif. Wao wakatueleza kwa ndio hapa kawaida, maana ke wao walikuwa hawatambui shahada zetu hizi tukazo nazo kutoka sehemu hizi, na wasema kwa kuwa yani kutupeleka thalitha mutawasito kwa watu tambua, kwa sababu watu tambua Kiarabu chetu, maana bila hivyo watu wangelipeleka mahadi ya lugha. Mahadi ya lugha ni kuonesha maana yake kwa wao pia hata kile Kiarabu, maana kwa kuwa watambua ile Kiarabu ala lakali Kiarabu chetu. Sasa kina Ustaz Muhammad marehemu na Muhammad na Ahmad Sharif Mcheni ni watu walio nikinaisha kwa hakika, wajaribu kunikinaisha. Na baada ya kuingia mimi katika thalitha mutawasita, baada ya yani kwa kutia shingo ndani, nilikuta pale mahala ni pazuri, maana yake nilikuta watu ambao kwamba kutoka sehemu mbalimbali na wengine hasa kutoka Afrika Magharibi, Mali, Sahel al-Aj, ni watu kwa hakika ni wanazuoni kwa hakika. Wanazuoni hata mimi pale nilipoingia pale kakuta yani wanishinda kabisa. Wakupali pia thalitha mutawasita. Sasa nilipoingia pale pia ile ilikufa moyo mambo ile kutotaka tena ku wanaki wa hawa wako hapa thalitha mutawasito, basi mimi nifanyeje. Sasa nafikiri kama alikuwa sikina Ustaz Muhammad, toban kila mambo yote pangwa na Mwenyezi Mungu, kama si yeye kunikinaisha na ule urafiki tulokuwa nao, pengine ningelikuwa nimerudi kwa sababu alikuwa ameandika barua mimi kustaki tena nitakurudi kwake. Alikuwa ameandika barua na lakini jamia wakajaribu kuzungumza na watu wazungumzie na mimi na kitu kama hiko, basi nalikuwa pengine ingelikuwa mlekeo wangu ingelikuwa sampuli nyingine, maana yake kama ndio ndoka jamia ingelikuwa pengine sijui ingelikuwa nimekwenda kinamna gani katika tobani, hakuna wao mambo kwamba hayakuwa huwezi kujua ingelikuwa namna gani. Sasa kwa hakika kule kubakia kwangu pale mpaka kumaliza, mmoja katika watu ambao kwamba nahisi kwa kuwa ndio wale wanifanya nikae pale ni Muhammad Sharif Famau. Na Muhammad kama nilivyosema alikuwa yani watu wengi walikuwa wamjua, ni mtu ambaye kwamba ana alaka mzuri na watu, mwalimu pia,
hata ndiani ukiona wamuita Muhammad Sharif, Muhammad Sharif alikuwa na alaka kubwa na jamaa kutoka sehemu mbalimbali. Yani kulikuwa na baadhi ya zikao jamaa kutoka Sudan, jamaa kutoka sehemu nyingine. Yani utakuta yeye alikuwa ni mtu ajulikana sana, yani mafungamano yake ya kijamii yalikuwa ni mazuri sana na watu wote. Na pengine hii ndio kitu katika sifa ambayo kwamba zilimsaidia yeye aliporudi nyumbani akawa ni mtu ambaye kwamba ana taathiri katika dawa, kwa sababu yeye aweza kuingiliana na watu wote pamoja na watoto, watu wazima. Maana sisi kwa hakika ni kutulikuwa wadogo kwa upande wake, si wadogo hivyo sana, lakini ilikuwa ni wadogo upande wake. Na lakini ilikuwa tuko sawa tu, yeye pamoja na walimu na nini, utakuta wako sampuli hiyo hiyo. Yani sasa hiyo ni kitu kilimsaidia sana, na mimi niliwahi kumuona alipokuwa kwa Kizingitini tuliporudi, kama nilipokuambia alikuwa simjui kabla kwa sienda nini pale tulipojuana. Sasa ile mafungamano basi pengine tuli baada yake kumaliza niwahi kumtembelea Kizingitini, kuwahi kumtembelea Malindi mara kwa mara alipokuwa toba, ni baada sisi sote na mimi nimerudi hapa. Kwa hakika niliona yani ana mafungamano na watu na watoto na nini, na hii kitu ndio nafikiri ilikuwa ni kitu muhimu, na ndio kitu ambacho kilimsaidia sana yeye, kilimsaidia sana Ustaz Muhammad awe ni mtu ambao ana taathiri katika da'wa yake. Ni mtu mukhlis kwa hakika, alikuwa na ikhlas. Na moja katika zitu ambao kwamba pengine anaweza kusukumbuka mimi Ustaz Muhammad ni kwa katika sisi tulikuwa jamii ya Islamia wakati ule, kulikuwa watu wakijipikia wenyewe au tukue pesa zako, maana yake tukipewa minha, tukipewa pesa kila mwisho wa mwezi kama minha yetu yani ya kusoma pale. Sasa na kulikuwa hakuna mat'am ya jamia ya ambayo kwamba ni ya kupikiwa. Sasa wengine wakitukua pesa zao kenda kula kwa katika mat'am ambayo kwamba chakula kilioko pale ukanunua, na wengine walikuwa wakipika na kwa kiruhusiwa. Sasa sisi kwa hakika jamaa kutoka hasa kutoka Tanzania na kutoka Kenya, nafikiri tukawa tuna kama chama cha kupika, yani kupika tukawa tuna grupu watoto watatu wapika. Mimi nakumbuka pia mimi nilikuwa na yeye, ingawa sisi tulikuwa tuko tayari kwa sababu yeye wengi tulokuweko pale walikuwa yeye ni mkubwa wetu. Sasa alikuwa tuko tayari si kufanya ile kazi na kwa yeye apumzika atu guide, lakini alikuwa hakubali kwa hakika. Alikuwa ndio kiongozi katika kupika, yani alikuwa ndio kiongozi katika kupika na alikuwa ni hodari kwa hakika. Sasa wengine ukifanya mpaka mashindano, maana leo utapika grupu hii, kesho hii, ilikuwa siku zote grupu ambayo yeye yuko alikuwa ndio grupu anapika chakula kizuri kushinda grupu nyingine. Na kazi kubwa hasa ya kupikaji wenyewe ilikuwa sisi tukisaidia katika mambo mengine, kununua vitu pengine kuoshaosha zombo na nini, lakini hasa ile kazi ya kupika alikuwa akifanya yeye. Na hii kuonesha alikuwa ni mtu ambao kwamba yani aweza kuingia mahali popote yani. Kitu kingine alikuwa pia ni mtu ana mshtarika katika anshita. Najua mimi kule jamii kulikuwa na anshita mbalimbali, yani anshita activities zile za wanafunzi, yani kuliitwa jamaatu al-Qur'an, jamaatu al-hadith, jamaa maksudi yake yani ni watu wanafunzi mbalimbali hukaa pengine katika kila wiki waka, na kuna riadha na kuna jawala na nini. Basi yeye najua alikuwa ni udhu katika sehemu mbalimbali yani, na nakumbuka alikuwa ni udhu pia katika jawala, pia jawala ni kama scout tunazungumza. Alikuwa ni udhu na alikuwa na aina uniform zake ambapo kwamba alikuwa kivaa, na kama wengine aadha wengine, na utafikiri mwanajeshi yani namna hiyo. Nakumbuka mara moja alisafiri yeye na Sheikh Nasir kama sikukosea, kama ni na Sheikh Nasir, maana yake mara kadhaa kwa sababu yeye alikuwa na mke wake huko huko hapa. Wakati ule ilikuwa Saudi Arabia sio kama sasa, ilikuwa mpaka ukae miaka mitatu ndio upate tikiti ya kurudi nyumbani. Miaka mitatu ndio tena ule mwaka wa tatu mpaka upasi, ikiwa una dhuru thani basi pia huendi nyumbani. Sasa sisi kwa hakika kwa ni watu tulikuwa kweli tuna wazee wetu hapa na nini, lakini tulikuwa tukingojelea tikiti ya jamia ya baada ya mwaka wa tatu twende.
Kisha mambo yalibadilika, ikawa kila mwaka sisi tupata tikiti. Yeye alikuwa akisafiri kila mwaka kwa sababu ilikuwa ana irtibatu, yani haiwezekani mtu ana mke nyumbani, alikuwa lazima arudi yani. Sasa nakumbuka aliwahi kurudi mara moja, ima ni yeye na Sheikh Nasir kapitia ndia ya Ethiopia kwa hakika. Sasa walivyotuambia wao ni kwa kuwa katika alikuwa na ile bitaka ya bitaka ambayo kwamba ni ya jawala. Sasa ile bitaka basi sio alikuwa ukatizie, kuna mahala majua mengia kwenye mpaka mahali fulani hivi, kuna wanajeshi pale wa Ethiopia. Basi akatoa ile bitaka, ile bitaka taonekana kama mwanajeshi naye. Toba ni jawala ni nini, lakini zile nguo namna zilivyo na nini, pale jamaa wakamfikiri huyu pengine ni dhabit huyu ni. Basi wakamtwi kwa sababu ni wa Kenya, kwa hiyo yeye alikuwa ni Mkenya, wamjua kwa sababu passport yeye ni Mkenya, wakahisi huyu labda ni dhabit katika nini. Hawakuzungumza naye, lakini walimtreat vizuri, walimfanya vizuri kwa sababu hiyo. Wakawasahilishia safari yao mpaka wakaja mpaka wa Kenya, ni kutoka Ethiopia. Yaani yeye mwenyewe hivyo alimwambia, maana sikuwa na yeye mimi katika kitu kama hiko. Na pia sisi wallahi tulikuwa karibu, kama ninavyosema Sheikh alikuwa ni mtu ana alaka mzuri, kwa sababu mara nyingi tukitoka tukaenda mjini, mathalan kulikuwa na magari kutoka Jamia tukaenda mjini, yale magari yalikuwa watu yani jioni, manake ukiwa tutaka kwenda haram tuweza kwenda haram magharibi na isha, manake tuondoka baada ya alasiri pale, kisha magari yarudi baada. Mpaka sasa nimejuzi mimi kwenda Madina, nimekuta hiyo mambo yako namna hiyo yani. Ingawa Madina imebadilika, Jamia imebadilika sipo ilipokuwa. Sasa sisi ni watu kwamba tukishuka na yeye mara nyingi, tukishuka alasiri na saa nyingine tukiwa kwenye msikitini, tukihudhuria kwenye madarasa, saa nyingine kuna madarasa mashuhuri yalikuwa kwa msikiti wa Haram pale, kulikuwa na darasa moja la Atiya Salim, si yuko haya umekufa huyo Atiya Salim, ni mtu aliyomaliza nafikiri alikuwa ana darasa katika tafsiri nafikiri yeye. Ni mtu alikuwa ni mwalimu katika Jamia al-Islamia, na ni mtu mashallah alikuwa ni mwanachuoni wa kisawa sawa. Sasa tusengine tukihudhuria kwenye darasa, ingawa tukitoka pale kila mmoja huwa ana njia yake ya kupita, lakini mara nyingi tukaenda hapo. Sasa nyingine kuna darasa nyingine ya Sheikh Abubakar al-Jazairi, pia alikuwa na halaka yake ndani ya msikiti pale. Sasa hizo alikuwa ndio halaka mbili, kulikuwa na halaka nyingine, lakini halaka mbili hizo zilikuwa ndizo halaka ambazo kwamba zilikuwa ni mashuhuri na tukihudhuria mara kwa mara, ingawa ilikuwa si muadhibina katika ile halaka kula, lakini tukihudhuria, maana yake sangine mara hudhuria hapa, maana yake halaka huwa zote ziko wakati mmoja. Sasa mpaka waende ima waende hapa hudhuria hapa au hudhuria hapa, maana yake zote zilikuwa ni halakati zikuweko baada ya sala magharibi. Na sasa sangine basi wafanye twende hapa, sangine twende hapa. Na kabla sasa hizo ni katika zitu na wakati ule katika Madina tukizunguka na kulikuwa na misikiti mingi pale karibu ya Haram, na sasa mivundo kwa hii tukiswali saa nyingine wakati ule, lakini haswa katika wakati wa swala magharibi na isha ilikuwa tukija kwenye Haram pamoja na Ustaz Muhammad. Na alikuwa ni mtu ana yani Sheikh Muhammad Sharif, yani vile tulivyomuona kule alikuwa ni mtu ana mzaha sana, yani mzaha, na hii nafikiri ndio kitu ambacho kinamfanya mtu awe na alaka na watu, yani mzaha, maana yake ni sikuwa jidia tu saa zote, lakini saa nyingine kuna mambo ya kuteka yani. Na pia nilikuwa na namna yale ya kufurahishana, maana yake pamoja na kwa alhamdulillah tuishi vizuri kule, lakini saa nyingine huwa hutupija kile kishipa cha nyumbani na nini. Sasa zile zitu mazungumzo ya sampuli ile ya mzaha ya kufurahishana ilikuwa ni zitu ambazo kwa za tusaidia sana kuweza kukaa, hasa wakati wa joto hasa, na ilikuwa ni kitu kigumu sana upande wetu namna ile. Na alikuwa yani katika mzaha wake sangine mpaka katika mambo ya masomo namna hii.
manake tulikuwa kuna Kiingereza tusomeshwa fahamu. Basi yeye akifanya kama mzaha vile mwalimu anavyosomesha ule. Manake alikuwa ni kizungu ambacho ni very elementary, naweza kusema namna hiyo. Lakini kwa kuwa kule pengine kile kizungu hawatumii na nini, basi sangine aki repeat yale maneno ule mwalimu. Alikuwa mwalimu mmoja mzee asomesha Kiingereza, ambao na sisi pia alitusomesha, aliwasomesha wao, kisha pia ilipokuja wakati wetu pia alitusomesha maneno yale yale ambayo kwamba alikuwa akisomeshwa wao na nini. I see you, you see me, we see two little birds sitting, you know, on a tree. Zitu kama hizo alikuwa akisema, jema wakitheka, yani kumtaba ule mwalimu alipokuwa akisema maneno kama hayo. Na kitu kingine kwa hakika, alaka yake na wanafunzi ilikuwa ni mzuri kwa hakika. Na kuna watu ambao kwamba wako karibu naye, na nafikiri ikiwa nyinyi mwataka tarehe yake na pengine mweza kupata, kuna Nasir Khamis, mimi nafikiri bila shaka kama ni mtu atakuwa ajua zaidi, maana yeye alikuwa yuko na wao pamoja, na aliwahi kusafiri Nasir Khamis pamoja na yeye kuja Kenya pengine na kurudi kwa njia ya Ethiopia au njia ya Somalia nafikiri, yani wakati mmoja. Na kuna mwingine ni ambaye ni shekhe sasa Tanzania tu, Abdullah Bawaziri, alikuwa rafiki yake sana, mimi najua alikuwa rafiki yake sana Muhammad Sharif Famau, na nafikiri ni mtu ambaye kwamba atakuwa na kumbukumbu nyingi kuhusu yeye kwa hakika, na alikuwa kuna alaka hasa na wao. Kuna mwingine aitwa Juma Omar Poli ambaye kwamba ni Mtanzania pia, na nafikiri kar kama shekhe, maana kimekwenda Dar es Salaam na kukuta kar kama shekhe ba sasa ambao wazingatiwa. Na kuna Muharram Juma ambao ni pia ni Mtanzania pia, na kuna wengine ambao kwamba wako hapa tumesoma nao, ambao kwamba kuna kina Yusuf Shebwana, kuna Sheikh Ali Tiro, kuna Sheikh Gile hapa ambao ni mwalimu wako bwana Sheikh Gile, ambao tulikuwa nao, na watu na wote bila shaka watakuwa na kumbukumbu, ingawa wao hawa wamekuja nyuma yetu. Juma Omar Poli alikuwa mapema, alikuja kabla yangu mimi, lakini hawa kina tuseme Yusuf Shebwana, mimi nilikuwa nimekuja Madina baada yao, yani kabla yao. Naam, kuna pia Abdul Qadir Bahasan, mtoto wa Bahasan, yani ambaye ni Bahasani, yani mane Said Ali Badawi, yani atakuwa ni mjukuu wa Said Ali Badawi. Na alikuweko pale, kuna mwenye nuru, sio kama mjua, alikuweko Malindi pia, tulikuwa na wao, na bila shaka wao watakuwa na kumbukumbu fulani. Mafungamano yake kwa hakika ilikuwa mazuri na wale na hao wote. Na kuhusu Abdul Qadir, nakumbuka alipokuja alikuja kutafuta masomo Abdul Qadir huyo Bahasan, na kamuona kwa alikuja toba, mimi alikuwa anijua yani Abdul Qadir, lakini nafikiri kina jamaa wengine walikuwa hawajui yeye. Alikuja pale, lakini sote tukamsaidia, tukaenda naye mpaka kwenye idara. Alikuwa na barua kutoka kwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, kama ya tazkia kumpa huyo Abdul Qadir, ambayo ameandika tazkia mzuri. Hata Muhammad Sharif alipoisoma alistaajabu, yani kaona mashallah, kaona akahisi kwa Abdullah Saleh Al-Farisi alikuwa ni mtu ambaye kwamba pamoja na kuwa yani alisema ananiambia mimi ananiambia pamoja na kuwa wakati ule hawa jamaa wa Riyadh walikuwa kimpinga sana Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, lakini hiko hakumziwia ya kumwandikia tazkia mjukuu wao, ambapo kwamba alimuomba, alikuwa anamwambia nataka kwenda Madina, basi akaandika ile barua akamwandikia mzuri, akasema hawa katika watu wa elimu na inshallah yani kaomba mkubali na nini. Sasa alikuwa ni moja kitu ambapo kwamba nakumbuka yeye wa Masharifu akialiko kwa kuonesha kwa angalia huyu ni mtu ambao hawa jamaa wampinga na ameandika barua sampuli hii ni nami. Sasa ilikuwa ni kama darsa ya kuonesha kwa mambo ya tofauti yani kando, lakini mambo ya kuendesha umma na nini hivi ni kitu kimoja, na ilikuwa ni kitu kama namna hiyo. Na mambo mengine nafikiria ambao mimi